nasaha kwa dada zetu, mama zetu, wake zetu. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri kwa juhudi ambazo kwamba mnazifanya katika mwezi wa Ramadhan, kuwapikia waume zenu, kuwapikia watu wa majumbani, si kazi ndogo. Mwenyezi Mungu awalipe, aijalie katika sanati ya mizani yenu, ila msijishughulishe sana jikoni mkasahau kufanya ibada nyinginezo. Jaribuni kwa kadri ya uwezo wenu kuchukua muda unaostahiki kwa ajili ya maandalizi ya kuandaa chakula. Mjipe muda, mtenge muda wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana, wa kuleta adhkar, wa kumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe mwezi mzima tumeumaliza katika mapishi.